Hayo ni kwamba familia moja katika mtaa wa Kayole inatafuta haki baada ya mwanao wa miaka 8 kufariki katika hali ya kutatanisha. Maiti ilipatikana katika hospitali ya Mama Lucy baada ya mtoto huyo kukosa kurejea nyumbani na wazazi wake kupiga ripoti kwa polisi. Haijulikani kilichosababisha mtoto huyo kupelekwa hospitalini na kwa nini usimamizi wa shule haukuwajulisha wazazi wake. Mwanahabari wetu Ben Kirui anatuarifu zaidi. Jumatano ya tarehe 19 mwezi huu asubuhi, wazazi wa Jennifer Michelle mwenye miaka 8 walimtayarisha mwanao kama kawaida na kumpeleka shuleni. Hawakujua kuwa ingekuwa mara yao ya mwisho kumuona akiwa hai. Mamake anasimulia jinsi mwanao alikuwa mchangamfu alipomuaga kwenye lango la shule. Nilimwacha wakicheck mask na temperature. Nikamuingiza, akaingia, nikamwambia mam, usome vizuri. Akaniambia sawa mam, tuonane jioni, akaniambia bye. Ila jioni ilipofika, Jennifer hakurejea nyumbani. Haikuwa kawaida yake kuchelewa kulingana na wazazi wake, jambo lililowafanya kuwa na wasiwasi tele. Sasa kijana ndiye akaniuliza, mam, Michelle mbona hajafika? Nikamwambia, ah, leo amechelewa, hebu kimbia uangalie. Uangalie, labda bado anatembea pole pole. Shughuli za kumtafuta zikaanza. Giza nalo lilikuwa linabisha hodi na kuzidisha wasiwasi kwa mama mzazi. Kufika kitu sasa saa moja na nusu nikashindwa. Nikasema, aiwe, nitafanya nini? Kitu ikaniambia niende ni report. Nikaenda nikareport police station ya kwanza, nikapewa AOB. So I was shocked baka saa tatu usiku. Hatuna mtoto. Any call from the shule hatujapata. Ujumbe kutoka kwa afisa wa polisi kumfahamisha kwamba mtoto aliyekuwa akifanana na Jennifer Michelle amepatikana katika hospitali ya Mama Lucy ulimfikia mama huyu. Nilichukua tu motorbike kwenda mama, nikafika Mama Lucy, akanifungulia tu kati na akaniambia tebu tambua huyo mtoto kama ni huyo mtoto mwenye unamtafuta. Sasa kuangalia naona ni mtoto wangu ndiye amelala hapo. Nikauliza huyo daktari, kwani alifika hapa aje? Na kila nani walimleta? Daktari pia kaniambia yeye pia alimpata tu kwa line na akamchukua akamweka hapo akiwa peke yake. Kulingana na ripoti ya daktari, mtoto Jennifer Michelle alifikishwa hospitalini akiwa amefariki. Waliosema nasi wanadai kwamba Jennifer alifikishwa hospitalini na watu wawili waliotoweka pindi walipomfikisha hospitalini. Kulingana na babake, mwalimu wa darasa la pili alimjulisha kwamba alianguka ghafla akiwa darasani. So far we spoke with the class teacher. Anasema mtoto aliitwa andike kwa blackboard na collapse. So I can't tell which time did the minor collapse. Was it at 6 that he was taken to Mama Lucy hospital, or what was the time that the minor collapse? Juhudi zetu za kutafuta majibu kutoka kwa shule alikokuwa akisoma Jennifer Michelle hazikufua dafu. Simu zetu na safari yetu hadi shuleni vile vile zikigonga mwamba. Tukirudishwa langoni, maafisa wa polisi kutoka Kayole wanachunguza kisa hicho, huku upasuaji wa maiti kubaini kilichosababisha kifo chake ukitarajiwa kufanyika hapo kesho. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.